Right indi muzia izia wa DJ Witu Online TV Engi tasio kwa indi mudhani wa umonde Tuko nezi indi unesa munovyo na nengi mudhani wa umonde Takwa tanzamba jamaa indi weka zete munovyo Nungu kwa itoja masiyoto make Na indi songa nambe tumane atuwe mbani zichamu mudhani wa umonde Karibu sana Nasa yomwa Wifiti Ama ngele negu wa mwona kwa Ngele ngele kwa nujama ano mwona Wee lota utaji anu kiti jambe masiyoto make wita wata Masiyoto make wama kivande ni hira wande ni zikyo kujon Wajalia kuma na go kalema matiligo. Kwa hindi ni bandu wa matiligo? Kwa hindi kwa matiligo. Izi ni ngo? Ayu ya te ngo. Izi ni nzawe. Okay. Ni nzawe izi. Na mbandi ya kuna ni tawata hindi? Mbandi ya kwa maziru maingi. Kama rale monde. Nwa ya mbudu. Nwa ya mbainga. Nwa ya mboze kwa ndindi. Nwa ya kakinende kaje. Yani maziru maingi mwono. Kakinende kaje. Aka ngugulia kule ambe tu ambe zake ndijambe waambia band ya gudeta bakalema. Ni uyugo la wito bakalema ni mozi. Yugalema no yi. Ese ando yi wadi no kone tage ndijambe. No ndo meguga kweli no matoneta wadi neza munovyo. Ayi ne meguga maendo kuona munovyo. Ne ndo mama kiri jambe ne kiuta tunanga videos. No ndo tikila tu ese mingi munovyo ni audio siako. Eh audio ni mwezi mono. Na ningira wezi mugile binda ya nebindayo. Pe wakati wa video, pe wakati wa nini? Audio. So ini nanda kwa mbole kanya nyao video with audio with YouTube ya mbeo ndeba. Nga wazambeza kila nyao video ne. Mwana ina mbeo kitha nambole jie udi ina mbeo manika. Ina nana jie video with ina mbeo kwa rokendo. Kwa tutavya ndi mbandi na mbezi ndi kana ina mbandi wa mbezi ndi. Nundu yoke tatele mwaki mwono biyo. Mbandi ino kapita hii. Mbandi na miambia rene mwono. 2018 ni wana wabundi ya zingita. 2018 na kuna mahali kila bujaeta wa backup. Backup. Aku amak aku. Babiloni. Oh ini mbak aku. Nenek aku, nenek aku mana mahu ira kasih kau. Sini dah aku. Jadi kasih kau nak bunyi jawadi. Kasih kau nak bunyi jawaran kita. Anu ambil ni jawadi aku ambil. Anu anak aku ni asal lu. Ane ngari di mana. Aha. Ia kasih kau mana museo. Okay. Kau kau kubeh band kau kubeh 2018 ni kau okay. Where you at least no where no where mana kau kubeh mana mana no. Faham begin. Iwan 2020 ni mesti ni nak kenang kau. Nanti ni you malu jalan mundur me. Kau ambisi macam begini ni weird. Nama ni wabino bangun dansi. Macam kau makan susu okay dia. Kita terus hari kau bego ni amon doy. Kau orang gay. Agi mana mau tahu buat. No gay ni negara ni kau bira. Mesti gay mina kau nengau yang dah kau nak ni macam begini. Kau dia anak bingga mana mana kau di nombi jenis ni jenis bingga. Hivyo ya mchambiki maeloga na zini makazunga mameona zunga mkwa joka wana maithi wani wani mkwa zazwa kaitha utiwe weka mwana ingembeza ini maindie ee are you so far we nambati ziana so far you ni nambati like you indi zukite 70 hai 70 kukwa kubimbati 70 tukethia hika yule tuwa sofa tafanga ki volume kwa hivyo volume 7 yuzuna volume 7 yuzu yuzuna volume 7 lakini yuzo yuzi volume nizi athelile nani kwa hivinda janata yumbati ziwa ndo kuna hivinda janata Oh ini kau ni reguma 2020. Ni mana lagi level lima ni awak yang ber. Macam zaman di sini si recorded. Ni kalau anda kau ni reka beta. Ia anda ni lagi dah review nanti as studio. Macam mana ni? Kau mandi mandi no. Aya, coba kalau kau ni lagi ni tu ni lagi ni ni ye. Wah sekejap at least no video bandu. Wah sakua. Kau ni bandu berikutan kita Olympics. Kini jom najis ya dalam najis wah sakua. Kini kita beri najis ya moyo. Kuzila balawi. Kuzila mudizi moyo. Kuzela vijua juma. Kabila ni mwana ambigia, neza mwana ngayia mwadhime. Unenu urubaloja? Ndeza mwabaloja. Eka? Ndeza kubita ngirizini kuna zia kana mwagi. Unenu mwawaya maja ambigi. Juki lage nanza nisi, unanengu kategori yoko nambati zia kisinga. Atawa zia kisinga pa mduiwe ta. Junti yese, uiredi kweli kututu wame ambati zizu. Nye neredi mwako nambati zia kisinga. Unu tayari nyana kwa ndibundize ngita. Naibundize nambati zia katombi. Nye naibundize nambati zia katombi. Uwe confident kamizano pa hibi anupena wazi wazi. Kwa hibi anupena zina maja mbigi. Kila na mwana nganda nzi, na jongo mwana ngaone. Ye. Kato mwana kendo chambe, imbati zia ku. Yela weda Exi, mwale, chadi, nongewa nini umea nzobi. Mea nzobi. Nakaloke. Nakaloke. Kwaza yuka aloke kawini kone nagulili, yuka aloke nimo kutuwa na nagulili. Kaloke ni ngurora randa na nago, unu nako ninka kuna. Kaloke kawina dhena. Ningi mashembi kimeka itha live. Mwane, pala ngubiti ningi mwyo ndabija. Pala nangali tuna ageto wa mwondwe tangini sparks, nana nisine sabi yuka nao nake nimo kali mwono pio. Dizi kata kwe lino endo maniteko tuwa na nage, kana wei bangi tata kukubeta. Nini bangi rekela undo baro ndeka unao kandi ndo balo jamba ya mukamba alama wazo kwa ndindi alama kwa rambutu pide ndiyo ndo kwa rambutu ndo kwa tagumare rekela mbalo jaka biza jamaa wetu shughuli mule no ni andike tekera kwa zoko za lazima shughuli mule zora ni mwana wako mono
ene mangu ya toko pala parwa nika nuzi na kuyenga yembe wangu leozo mzako kini kena nguma kwa ngeti kena nguja kwa jagu yenenga nguwana kini kena nguma kwa ngai nangai ni murungi angazo mauna kena ngoki na nijua ni ngwaza kukwe kwa kundena wazi wazi yembe ni ngwaza nye mashambiki magu nama promisi yala magu wa mezi ene magu ye nama avye kweli kata lanzi mozi mashambiki ni mandu mye mame mabinga unuruzo ngezazia andawu kena kakwambe chuku wakamba Kami jenuh kau kenuja. Kau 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 meni cakup. Kau kira nunggu kenuja kau ambil juga. Kau nak nunggu kau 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 kau. Ani kau nih kau ya awal ni. Cek kau ambil nunggu kenuja. Kau bina angai. Hai. Cekueli kami nih kau jombani cekueli. Aiyah tu mana ini? Tu minu keleli ini tu mana? Wadi wadi kumundo anda kau support. Nunggu keleli nih dia kau najiwe keleli bujiwe bo. Mundo anda kau support jambe lah ba. Mundo anda support di nawadi by YouTube. Agar izah channel jaga kita ram. Kalau mabuis, kau itu mbudu kau. Pou ba andi vadi ni ba namba wa ida wa 0791 uga dawanda support mba andi no uga bu kabira mbigiri bunandu anangina ni na miyo andazi ndele miyo mini na miyo andazi we na miyo andazi ai ninge ni ba ngaki nze kalango mbono zvika mbizi no zvika zvino vonde nya kuma zvai ita na kwoni na dzi ile u ile ile ne ambeta zina ile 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 namba izi ne ima kwa na na dai bana yo dai ni muna dai yonye yo kona ni vumiru ne kodaiwa Kuwe mudaiwa wewe? Ni na daiwa kumarene. Na na daiwa na na ijeni wana ngiza. Hizi bimo nongo kuna nanya ndoto kuna. Anga mwa kuna magira ndoto kamure. Wewe biyana tete zawadi kana ina wewe ba zawadi ne. Ula wana watu wana kwa sengi. So juu kajunga juu kwa tewe ni. Ni saika lota kana ne na ne bika pamoja ubigete no. Ni yeka tika ina zinu ya wadi. Anamzi kia me yolonga juu kwaazi. Yuni mudaiwa ni zinu ndoto kaza. Na na zianga kala raga. Na katombi. Kizingaju? Kizingaju. Oh, kwa kufano wewe kwa liwe loko na wewe lunyawadi takama. Katombi, niwele na katombi, nuru na kaya, awazie kina hake, na heje na mutindo hake weka. Ndazema, nazeni la mara, mizu mwana mziga, ima lazima kwa neke mango. Katombi, umbanizia weka, yunga meke hivyake, na heje indazio na wadhi yake hivyake. Nii, niwa kwa ndaika lata katombi. Wow, unika siyo kwa uende, kutuwa biji nenge. Wa minege ya biji nenge maono maiku kaneza. Aya, tuwa zewangali kwa nenge ende, ni kwa itapano kinawa kwa na challenges. Kila kwa ata anisikeba hindi kendele wa wadhi ni wako. Nini ya wadhi, wadhi ya madhi ya naka pita. Sana sana nataka mborewe yuthi yege ana. Wadhi ya bina mono. Kadibu ino winia zi wadhi ya zi ya na zambo. Kukona hii tamethoi. Nini oni hii tamethoi? Awe yu. Kuhunu umakata ya lawa kadibuwa wera. Nini hii tamethoi lagini. Kaki na mwanana ni nebangite. Ni wakama na mwondo kuduli yango. Wakua yuko kunye jawa. Nya nakana kama na mwane mea ninyi ngu hivi niya. Ndiyo mwini ya. Wabu ya tekwa ndo kwezi kizadi waka kana hivyo. Mba ndiye mbingi wakamba. Nda hivyo kizia mwondo lango kwe kwa hivyo. Tiyo niya kwa hivyo ya kwa hivyo. Na wadhanu kwa hivyo nimba zizia kwa. Eka wana ndanzi ni ndoko wake. Nungu njindi kwezi ya mwuzi. Neza wakizi ya mwakinye. Wengu bangi mwa ndanzi mwono vyo. Lazlo wezo kulamba. Oyu. Sada diyeno ni kuna kalamba. Kuna uli kalamba? Kuna kalamba. Lazdi sada di na kune rezi manda lazi. Na nimebu na imo kuyone. Hai. Weli wewe. Jembudu kabira. Nuna kwa jembudu. Hai nwa uzi kwa ndindi. Wacha mpiki nima wera. Yesu loka nina kwa zambasa kwa ndindi maani ashara. Mbasa kwa ndindi ye. Nuna kiyo nchoki ye mbite. Mbira shia izinevi ya. Na ila kwa sabubu. Na ya kalile ndepa nuna tondwa. Na zoko nwa zimu na hizo kwa mbasa kwa ndindi. Pala na hile yu. Na ya nuka kwa sabubu. Mbuna wana weje kwa ndindu na habire mono. Oh wewe kama sabu yu ndondwa yeyu. Na kwenye mbasa kwa ndondwa. Mbasa kwa ndondwa. Ndondwa ze mundo. Na ndondwa yu nevya. Ni zaali kazi denji. Mende jangu na zimu. Mba inga weba. Era modosi. Uko mbozo kwa ndindi. Angole ni ba, angwene ba ndiyo ba, itine ni bone hili. Okia mithani ziji wa unanga kalogu. What? Okay. Aya, kato vini kilili hili na mwodo hende weza. Nunu tulasini hende lazima kaneka na namba ya simu. Kwa mashambiki, lama enda kusupport, lama enda kukwichambe. Wizu kita hindi, at least no make onesa. Kila mundu honda hindi mashambiki taziane. Saka hindi, kila mwini honda lazima toka mwonenga. Support, support yambe hindi ya anekuthi kwa YouTube. Kwa hindi, etu weti YouTube kita wajamu. YouTube ita kalema mboisi. Kalema mboisi. Kwa ito. Mbutu kwa yo. Wana sajibu YouTube no mbana. Facebook na wetu wala. Facebook ni ita adeni zikia kwa John. Facebook. Walo ni follow. Kila John zaki kitha buja kalema. Wethi ya ane wene. Ino ni mbaka TikTok wiguyo? TikTok ni go Instagram ni ogu bado. Ndiba anundebo. Okay. Namba ya zimu wende. Namba ya zimu ya kwa ni 0791. 91. 47. 96. 64. Nambezi ni ya mwabainga. 0791 47 96 64. Wako nana nambezi ya mwabainga na mwadi ya. Na majambi kima kwa ni mwurunga shukurani mwono. Ima mwadi kwa kwa ndo patuwa meka. Ndo kwa naka kwa takala kwa. Nye majambi kwa nana mwadi kwa kwa. Ndo subscribe azi ya kwa yu. Kumala na oki ya Ngumbao TV. Subscribe azi ya kwa yu nangela. Yu ni for 30 kiondo.
4K. 4K. Ai. Na ndoga ndoga ngo mbo DV. Eh. Sia ingili omuri zina na jao. Ona bana ngala DV. Na bana kwa ni mana na wezi. Leo. Leo. Sina agwi na ndo mweka se view. Eh tunenge wadi na some of you did ready to support eh. Na mashambiki ni wona kweli. Ndo mepata naku. Manengele wadi pata bandu ba wasi wasi. And they wish all the best. One and with zinda ndoga leo zinda jua leo zinda jitu mana mana. Nengo zinda kabeta. Ono ngo mbo ngendo anda bize. Ambe yene roma roma kabira ne nguimo no eh kana ngoba ndaka ngai na majambiki ndike ibula nyene kwa changa yi na majambiki muimbo ya kana kana ke ni ibani moyo ndo kona kinze na munye mbandi ibina mono na kwita na mbandi kobangi de wathi kino ke ibina mono eh ne kino ke ibina mono sandi ku majambiki mo ne ni vole na moyo ngwaro kwako o uno kumela roma alangi na kwabira pia ni udonge ya koko na green zeba uno ndo eh na mudize mo pia mazimo on the team wezi ni murunga jigura mono ngino duty eh ni murunga jigura mono sandi itoka mana ile inge yu endavyo nako na ngi ngitara sandi sana ni ruko mana wadani na mwana wero adidi mwezi mbandi pia na kozo ke rumira ngala majambi tivi next time ni ro bangi tako labo na ke tukuna kwa teke ndo and ija ni jaga ja youtube wero adidi boys mwezi mwezi na mwezi subscribe akuna wadi neza mono mona wako. Wow. Sadi ndiye katomi ndiye kigengidi laba musiya yesia wa DJ Wito online TV. Etwe dia na mudnane usiwa kana next episode ni atwa DJ Wito tuwaneza.